Haya. Nairobi hamjambo. Soweto hamjambo. Kanairo mambo. Hebu tusalimiane hewani nione watu wa Kanairo. Basi. Na Father Mburugu hapa na watu wa hapa, nyinyi mmetukaribisha, tunasema asante sana. Acha niseme mambo mawili ama matatu. Kwanza, hii wiki ya kujenga mabarabara zile ndogo ndogo za Nairobi County. Hii ya Masimba hii mpaka kule Soweto. Hiyo barabara bwana. Nimeona hiyo barabara ile Northern Collector Tunnel ambayo ilikuwa ina ili maji ifike mpaka hapa kwa airport na ipitie hapa kwa Lower Savanna. Ndio. Hiyo maneno ya maji tayari. Bwana sifiwe. Leo ni kuja. Sawa sawa. Nairobi 17.